sababu ya kutufikisha. Na Bwana huyu ni mwema. Mwambie jirani yako Bwana huyu ni mwema. Hata kama kuna mambo ambayo inaweza kutufanya tusikuje tumekueko. Kwa sababu Yesu tunayemwamini yuko pamoja na sisi. Jamani tumependezwa na kuja kwenu. Tunafurahi kuwaona. Isipokuwa ni mkono wa Bwana hatungekuwa hapa. Nataka kwa haraka sana kwa sababu muda wetu ni mfupi nitambue districts ambazo zimekuja kwa haraka sana ili tuweze kusonga na kujitayarisha kwa ajili ya neno la Bwana na Bwana atukuzwe sana. Nataka kuanza na district ya Mount Kenya ambayo ndio host wetu. Tafadhali Mount Kenya simameni mahali mlipo kwa haraka haraka. Wako wapi Mount Kenya? Mount Kenya. Wako nje? Na wengine wako huko wanaonekana vizuri? Sawa, nimewaona lakini tunatarajia tukiwaita tena kesho nataka kujua. Ah, wapigieni makofi hawa Mount Kenya. Eastern ambao ni jirani ambao ni block ya hapa. Eastern tafadhali. Eastern wapigieni makofi. Tuende upande mwingine ambao ni jirani, ni block hii ambao tunatarajia wawe ndio wengi sana, Maragua. Watu wa Maragua tafadhali simameni. Wapigieni makofi. Tuende karibu na hapo Maragua, tuende district inaitwa Kiambu. Kiambu tafadhali ni simameni. Kiambu mko wapi? Kiambu. Tuende hapo karibu na Kiambu panaitwa Nairobi. Nairobi. Nairobi tuwaone. Tuende katika jirani Kajiado, simameni Kajiado. Sante ni toke Kajiado tuende Lower Eastern. Lower Eastern. Hey, wako. Tukitoka Lower Eastern tunaenda jirani ya kule chini baharini Mombasa. Mombasani ndio hawa. Tutoke upande huo sasa tuende ngambo ile. Kapenguria wasimame wa ambao wamefika. Kapenguria yako peke yake. Elgon asimame, wasimame wale wamefika kutoka Elgon. Elgon nako pe Endebes, mama Endebes. Endebes wako watatu, asante sana. Kitale, ingawaje wengine wajafika tunajua wako barabarani. Kitale wasimame. Aha, nimewaona. Moise Bridge. Aha, nimewaona wako. Twende Bungoma East. Wako Bungoma South. Twende Mumias wako. Asante sana director wenyu wako pale ndio akona shughuli za registration. Twende Butere. Asante Busia. Ehe, twende Nyanza. Nyanza wamefika. Wa. Twende Transmara. Twende Mara. Mara ndio hawa. Narok. Ewaso. Twende Naivasha. Naivasha wasimame. Santeni sana Naivasha. Tusimame Nakuru. Nakuru tusimame. Sante sana Nakuru. Kericho. Hatuna mtu Kericho mwakilishi. Nyahururu.
Nyahururu. Asante sana Nyahururu. Nyandarua. Twende Samburu. Wasringishu. Wasringishu tafadhali, tuone. Asante sana. Nimesema Nyanza? Asante. Tuende Vihiga. Kakamega. Tuende Nandi. Asante sana Nandi. District gani sijataja? Yes. Turkana, sorry, as Turkana East, Turkana South. Turkana South. Turkana, Turkana Central. Hey. Asante ni sana. Sitaki kupoteza wakati mwingi. Kesho tuta. Yes. Oh, Loitoktok, Loitoktok. Ah, oh. Aya, twende mahali nyingine naitwa Gusi, tumalizie Gusi. Gusi. Asante. Asante sana. Si mnaona mkutano iko? Zile district ambazo zijawakilishwa ni district ya Transmara, ya Narok, ya Kericho, ya Vihiga. Hawa ndio hawana watu kwa sasa. Lakini tunawatarajia bado kongamano hata kesho lipo. Jina la Bwana wetu litukuzwe. Nataka kumkaribisha askofu tulie naye hapa kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu ya wakati wa neno. Bishop Silat, tafadhali njoo. Bishop Wale Tok Tok. Naomba tafadhali Bishop Mudhomi kuja utuongoze kwa maombi na utufungulie kwa maombi na utukaribishie director wetu aje atupe neno. Ngeni Bishop wetu makofi. Hallelujah. Praise the Lord. Nashukuru Mungu sana jioni ya leo. Hii ni siku ya ajabu ambayo Mungu wetu ametufanyia. Amen. Unakubali kuna kitu Mungu amefanya katika maisha yetu? Amen. Especially kutuleta pamoja kipindi kama hiki. Na wewe mwenyewe ningekuombea uappreciate Mungu. Ufurahie Mungu wako. Na umuambia asante kwa sababu neema yako imetosha maisha yangu. Na kuwa hapa ni neema ya Mungu. Hiki ni kipindi watu wengi wamejaa uoga. Wametishika. Lakini wewe umesimama na umesimamia Yesu. Na Yesu wakiwa mbinguni anakuangalia na anasema, "This is my faithful servant." Huyu ni mtumishi wangu mwaminifu ambaye hajaogopa. Amen. Na tunasema roho ya uoga ifanywe nini? Na Biblia inasema ya kwamba na waoga na wachawi na wanyang'anyi na washerati mwisho wao ni moto wa milele. Sisi tumechagua Kristo. Kwa hivyo ninawakaribisha katika area yetu ya Eastern Maragua na Mount Kenya, musikie mukiwa mmebarikiwa. Amen. Na hakikisha kipindi ambacho utakuwa hapa, kwa sababu kuna kitu cha ajabu Mungu ametuandalia. Na kuna malaika wake amewadispatch walete baraka, walete vitu. Kipindi hiki wanaume watakuwa hapa, hakikisha umeenda nyumbani na furushi lako katika jina la Yesu. Have I spoken to somebody?
Wangapi wanaamini ya kwamba watachukua kitu chao? Usiwe umetoka kule Loitoktok, umetoka kule Coast, umetoka kule Kakamega, umetoka Nyanza, uko mbali, na ukuje hapa, iwe wewe ni kama wale hawakukuja. Wewe hakikisha ya kwamba utamjulisha shetani sikupoteza muda. Amen. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, nataka tuombe, tusimame mbele za Bwana, and tuombe, tukaribishe director wetu, na asanteni sana viongozi wetu, Mungu awabariki sana. Si viongozi wetu wamefanya kazi kuhakikisha ya kwamba tuko mahali hapa. Imechukua confidence, ujasiri wao wenyewe kusema ya kwamba licha ya yote ambayo yanaendelea ulimwenguni, wanaume wetu, kiungano ambayo tunakuanga nacho kila mwaka, lazima kitakuweko. Haleluya. Naye Mungu anasema na baraka yangu lazima itakuweko. Haleluya. Kwa hivyo tumuinulie Bwana mikono, tumuambia asante kwa hii neema ya ajabu ambayo Mungu wetu umetufanyia. We give you the glory, Lord. We give you honor. Abba, Father, we give you the adoration. We are saying thank you. We are saying thank you, King of all the glory, because of what you've done unto us. You've done to each one of us. Yes, Lord, you have taken us from far and wide and brought us to this place. We thank you, Lord, because you are gathering us here. It's not in vain. We thank you because you have a blessing for each one of us. You have a blessing, oh God. And we thank you, Lord Jesus Christ, because as we start here, we do know that you are faithful. You are faithful, King of all the glory. Jehovah, you are faithful. Jehovah, you are faithful. Faithful is your name. Faithful is your name. Loving is your name. We adore you, King of all the glory. Tunaomba Bwana, have your way. Tunakuita Bwana, patanjia. Patanjia kwa kila moja wetu. Bwana, tunapoanza mkutano huu, tunaomba tuanze pamoja na wewe. Tuanze pamoja na wewe Bwana. Tuanze pamoja na wewe Mungu wetu. To the glory and to the honor of your name. Father, we give you praise. Tunasema asante Mungu wetu, kwa sababu wewe umetenda. We thank you. We bless your name, oh God. Hallelujah, hallelujah. Baba Mungu wetu, ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tazama jioni ya leo kama watumishi wako tumekusanyika mbele zako. Tunasema wewe ni Mungu wetu, na tunasema sisi ni watoto wako, na tunakushukuru kwa yote ambayo umetutenda. Mungu wetu, umetenda makubwa katika maisha yetu. Asante kwa sababu umetupatia uhai, na asante Bwana kwa sababu umedumisha uhai wetu. Tunasema asante kwa sababu ya wokovu. Asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana kwa sababu ya utakazo. Tunasema asante jioni ya leo kwa sababu ya kazi yako ya ajabu ambayo inaendelea katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya kila moja wetu. Bwana, na ulituumba tukiwa wanaume. Tunasema asante jioni ya leo. Asante kwa kutuumba tukiwa wanaume. Na Bwana, umetushika mkono, umetembea pamoja nasi Bwana, umeendelea kutujaza nguvu zako, na umeendelea kutupigania Bwana, licha ya vita ambavyo viko katika dunia. Mungu wetu, umeendelea kutupigania na umetusimamisha katika maisha yetu, katika jamii zetu, katika makanisa yetu, katika section zetu, katika district zetu, na katika taifa letu la Kenya. Father, we give you praise. We give you honor, King of glory. Tunasema asante kwa kazi yako ya ajabu. Bwana, umetutenda ya kwamba Bwana umetutengenezea kikao hiki. Umetengeneza kikao hiki, Mungu wetu. Tunajua ya kwamba kile ambacho Mungu wetu umefanya, it is not in vain. It is not in vain. Bwana, kutayarisha kikao hiki, tunajua uko na kusudi. Wewe ni Mungu. Hata wakati wanadamu hawana makusudi, wewe uko na makusudi. Na tunasema jioni ya leo, Baba yetu, wewe uko na kusudi. Uko na kusudi na kila moja wetu. Uko na kusudi na viongozi wetu. Uko na kusudi Bwana. Na tuna
naomba jioni ya leo kiungano hiki umekileta hapa Bwana, anza pamoja nasi. Hatutaki kuanza peke yetu na hatutaki kuendelea peke yetu. Hallelujah. Baba yetu tunakuomba jioni ya leo, tawala mahali hapa. Tukianza tutawale Mungu wetu. Tawala mawazo yetu. Tukiwa hapa Bwana tunasema mawazo yetu hayataibiwa na shetani. Yes Lord, in Jesus name. Tunasema tukiwa mahali hapa, simu ambazo zinapigwa kutoka manyumbani, tunasema azita to distract. Tunasema azita tusumbua. Tunasema azita tusumbua. Bwana tupe neema mawazo yetu yatulie mbele zako. Bwana tunakabidhi miili yetu mbele zako. Tukiwa mahali hapa magonjwa tumekataa. Tumekataa magonjwa. Na tumepinga magonjwa. Tumekataa magonjwa. Na tumeyapinga. Lord, as we surrender to you, tunaomba favor mbele zako. Tunaomba favor mbele ya kila moja wetu. Tunaomba favor mbele ya viongozi wetu. And above everything else, oh God, tupate kibali kwa environment ya hapa Nyeri. Tunajua wengine wametoka sehemu ziko na joto. Tunaomba Bwana baridi ya hapa itupe kibali Mungu wetu. Tumalizie mkutano wetu na tuende nyumbani na baraka zetu. Hakuna watapatikana wakiwa na baridi. Na kile tunasema Bwana, COVID-19 haina nafasi katika maisha yetu. Na tunaipinga katika jina la Yesu. Tunatangaza jioni ya leo, wewe COVID-19, we call you by name. COVID-19, we call you by name. We rebuke you, Satan. We rebuke you, wicked spirit. You have no portion in this place. Hauna nafasi. Hauna nafasi. Hauna nafasi. Tunatangaza we are healed. Na tunasema tumepona. Na sisi we are protected. Na tunasema we are protected. Bwana, chakula ambacho tutakila hapa hakitadhuru afya zetu. We thank you, King of all the glory. Hata tukilala hapa hakuna kitu kitatuumiza. Baridi ya usiku haituumizi. Bwana, vitu vile vinatembea tembea tunavikemea katika jina la Yesu. Maroho yale yanatawala hapa. Tumeyapinga katika jina la Yesu. Father, we give you the praise and we give you honor. Na jioni ya leo Bwana, tunapoketi kulisikiza neno lako, tunasema tunaanza na wewe. Na tunaanza kwa kusikia sauti yako, sio sauti ya wanadamu. Tunamuinua director wetu kwako Bwana. Tunainua timu yake kwako Bwana. Oh, wajaze nguvu jioni ya leo. Wajaze nguvu Bwana. Wanapotuongoza hizo siku ambazo tuwatatuongoza, Bwana wajaze nguvu zako, wajaze uwezo wako. Director wetu anaposimama hapa Bwana, tunakushukuru maana unasimama pamoja na yeye na unasimama pamoja na yeye. We thank you, King of all the glory. Bwana atutoki hapa tulivyokuja. Waliochoka wanatoka wamepumzika. Waliochanganyikiwa wanatoka hapa wakiwa focused. Walio wagonjwa Bwana wanapokea uponyaji. Terminal illnesses zinafika mwisho katika jina la Yesu. We thank you, we thank you. Bwana, baada ya hii macho tunafunguka kama wanaume. Tunaona yale hatukuona. Masikio yetu yanafunguka, tutasikia yale hatukusikia. We thank you, Lord. Holy Spirit of God, have your way in this place. Asante Yesu. Blessed be your name. In Jesus' name, Lord, we have prayed and we have believed. Amen. Karibu dai. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yesu ainuliwe. Jehova ni Mungu. Anastahili sifa na utukufu ni zake. Pigia yeye makofi. Amen. Amen. Tuketi, asante sana. Hamjambo nyote. Poleni kwa safari ndefu za kutoka mbali
kwa maana tumekuja mbali. Mungu ni mwema na tumshukuru sana kwa sababu ya kuwapea safari za baraka kutoka karibu na kutoka mbali. Na ninapoongea hayo nataka Daktari Joshua, somebody anitie Daktari Joshua, kama ako hapa, akaribie hapa. Somebody go for Dr. Joshua. So, tuasema ujasiri huu ambao umekuwa nao wakueza kupingana na sauti zote ambazo zilikuwa zinasema mengi na kuweza kufika siku hii ya leo, huyo ndiye Mungu. Atukuzwe na ainuliwe. Na mtukuza Mungu aliye ndani yenu, aliyewaongoza, aliyewatenda mema. Tumetangaza mwakani mwote na kutoka wakati tuliachana tukasema ya kwamba mwaka huu na wakati huu tutakuwa mahali hapa. Nasema Jehova ni mwema, ametulinda. Kweli nasi tumekuwa na safari za kuja hapa mara ambayo imefika 7-8 kuweza kuja kuandaa mambo haya. Na kwa hivyo kuona ya kwamba hata jioni hii ya leo tuko kwa wingi jinsi hii, basi twasema Jehova atukuzwe na ainuliwe. Amen. Asante sana Aloi Tok Tok. Na mmefika siku ya kwanza mkiwa wengi. Ni kuamua mliamua. Unajua mwaka huu kongamano zile ambazo zimekuweko na zikafanyika ni Kajiado na Loitoktok. Na nimeenda kwao Loitoktok na tukaongea katika mkutano. Na nikaona ya kwamba na wakaniambia ya kwamba wanakuja mkutano. Hebu simameni tena. All the way from Loitoktok. Jehovah God, we praise you. Eh, si Mungu atukuzwe. Amen. Thank you, Ketini. Tutakuwa na mkutano mkuu na mzuri na waajabu. Na mkutano wetu ni wa siku moja ambao ni siku kuu ambao tutakuwa nayo kesho. Na mambo ambayo tumeyapanga na ratiba yetu inaanza kesho, ya kesho inaanza sasa hivi, lakini kesho inaanza saa 12:30. Najua ya kwamba uko na ratiba yako na ni vizuri kuiangalia, niwaeleze hayo. Ya kwamba itakuwa ni kwenda mwendo ambao ni wa mbio za kukimbia sana. 6:30, then tuendelee hivyo mpaka kesho tena saa 3 usiku, ili ya kwamba tuweke kikomo cha mkutano wetu. Wanenaji wetu wako karibu na wanenaji wetu wamefika na wako tayari kulete ujumbe wakati huo wote, na tunatarajia mambo makubwa sana kuanzia usiku wa leo. Hata ni kuanzia wakati ulifunga safari kuja, kuna mambo ambayo Jehova amekuwa anatenda. Kwa hiyo imani, and the hope that you have that you are coming to this mountain even to meet God. Na wewe umekuja katika mlima huu ukutane na Jehova, utakutana na yeye. Jina lake Bwana litukuzwe. Amen. Na kwa usiku huu wa leo, na tena katika kipindi hiki tumesema ya kwamba, na katika mkutano huu, ni ya kwamba theme yetu ni advancing in adversity. Ya kwamba ni kuinuka na kusonga mbele pasipo na kikomo hata kukiwa na ugumu. Kuinuka na kwenda mbele, kuendelea kupanuka na kuendelea mbele, kusonga mbele zaidi hata kama kuna upinzani, hata kama kuna ugumu. Bwana asifiwe sana. Unajua katika ulimwengu huu tunaoishi na nyakati hizi ambazo tunaishi, kweli mambo ni mengi mazito. Na mstari ule ambao utakaa unarudiwa, na hata sasa nitakaa na urudia katika kitabu cha Romans chapter 8 and verse 37. Warumi 8 mstari wa 37. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Pana, katika mambo haya yote, sisi ni zaidi ya washindi katika yeye aliye tupenda. Wanaswe sana. Huo ndiyo mstari tutakuwa tunaangalia. Na zimu ambao tutaiangalia wakati huu ni ya kwamba hata kama kuna ugumu, hata kama kuna uzito, tutaweza kuwa watu wa kuenda mbele. Amen. Kwa hivyo najua umefungua pale,
Na nataka daktari kwa sababu munajua vile kulivyo. Sasa aje, atueleze vile ambavyo angetaka tukae. Ndio afurahie, yeye ni wa kutoka kwa ministry hiyo. Na ni daktari, ili tuwe tunafuraha. Tutakaa namna gani, tuvalie namna gani, tulale namna gani, tukule namna gani. Daktari Joshua, yeye ni mshirika wetu wa hapa. Bwana asifiwe. So I want to take a very very short time. Karibuni Nyeri sana. And Nyeri is warm. Nimesikia wengine wanaogopa baridi. Lakini najua hizo masaa mmekaa hapa mmesikia baridi hakuna. Siku hizi baridi imepungua. So encourage yourselves. Hakuna baridi. Bwana asifiwe. I really don't want to say much. We have done our level best, but I just want to encourage us as much as possible. COVID is with us, and we are not ignorant of that fact. So please, ningewaomba. As much as kwa hii kongamano ya wazee, we still observe what the Ministry of Health requires of us. Bonus if you were. So please, tumeweka water points nyingi, let's wash our hands as many times as possible. Yeah? Number one. So, tumeweka water point several. So, tuwashe mikono mara nyingi iwezekanavyo. Bwana asifiwe. Alafu, tuvae barakoa. Yeah? Najua wengi wetu hatujazoea. Na wakati hata tunaongea mara nyingi tunatoa haya. And I want to encourage us. Tuvae barakoa hata tukikaa. And we maintain social distance. Because it's our responsibility. Najua tumeomba and we know that God is going to protect us. But you also have a responsibility that we need to take care of. Yeah? Sijui kaa kuna mtu hajaonyeshwa pahali kwa kulala. Kuna loom specially tulikuwa tumeset. Ya wale wako na miaka 65 na juu. Yeah? Tuko na wangapi wenye wamefikisha miaka 65 and above. Tusimame. Kaidile tusimame. Kono wengine hatuonekani. Wenye wako 65 above. Naona hatuko wengi sana. Hatuko wengi. So tuko na lumi inaweza kuaccommodate wote. Plus niliona daktari akiweka wengine huko. Yeah? So mwenye mwingine yoyote mwenye ako na comorbidity kama pengine uko na diabetes. Etuketi, asanteni. Wenye pengine wako miaka 60 na pengine uko na kama hypertension ama diabetes, hata wewe unaweza kuingia kwa hiyo room. Ni room ndogo, we are not accommodating many people, but we are accommodating allowed 14 people. So hao wote wa 65, hata kama ulikuwa umeonyeshwa pahali pengine, kuna hiyo room. Hao wengine nafikiria tumeonyeshwa pahali kwa kulala, lakini kaa kunaye hajaonyeshwa pahali kwa kulala, kuna those people who are responsible. Yeah? So, mutawaona na wataonyesha. We have prepared enough space. So I really don't think I have much. We shall be taking your temperature, we shall be observing, and we shall be following up. We have also first aid kit. So that kama mtu akipata shida kidogo, kuna cetirizine, tuko na paracetamol, tuko na antacids, and all those other things that we need for first aid. So, ikiwa kuna mtu atahitaji first aid, ya aina yoyote, unaweza kutuona, unaweza kuniona, unaweza kuona Michael Mutuku. Yeah? Ama hata au wengine wako huku. Alafu tutawa direct na tutaona vinye tutasaidiana. Otherwise, God bless you so much. Let's do what is expected of us, and God will be with us. So I'll be allowed. Isipokuwa tu kulala sitalala hapa. Lakini tuko watu wengi. In case of anything, we are readily available. Kaa kesho yote nitakuwa hapa. Hata Thursday yote nitakuwa hapa. So niko tu huku allowed. Ukiwa mnanihitaji, nitapatikana. Nitakuwa huku. Bwana asifiwe. Na if you need anything and I'm not allowed,
these people are available. Yeah, we also have a reason. Yeah, kiongozi wa wanayuthu wa hapa. So, any of us, wanaweza kuwa direct vinye mtasaidika. Kwa sababu madawa ziko huku, siendi nazo, tunaziasha huku. So, in case of anything, mnaweza kupata. Sehemu ile ndio ule mstari wetu mkuu uko, lakini hebu tuanzie tu hapo. Romans 8 verse 28 to 39. Our secretary Kimenge atatusomea. Thank you. Kwa Kiswahili. Warumi 8 mstari wa 28 hadi mstari wa 39 inasema hivi. Nasi tuajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema mema. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili. Tangu asili awafananishwe na mfano wa mwana wake. Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye aliyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa, ndio mstari, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kiume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au ada au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kunitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hallelujah. Hallelujah. Kuendelea na kupata ushindi hata kukiwa na upinzani. Kweli katika maisha haya na jinsi ambavyo mambo yalivyo, twakutana na challenges tofauti tofauti. Mambo mazito katika maisha yanayoguza mioyo yetu, mengine yanaguza miili yetu, jamii zetu,
kiroho chetu. Lakini katika mambo haya yote tunasema ya kwamba, na katika mkutano huu tunaelekea kusema ya kwamba, katika mambo haya yote sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Na kwa hivyo tutaenda tukielekezwa kwa sababu Mungu ametumana, ili tujue yale ambayo yatatuwezesha kupata ule ushindi katika kila hali na katika mambo haya yote. Wakati mwingine katika maisha tuweza feel ni kana kwamba tunafanya kazi ngumu. Kuna picha moja ambayo niliipata ambayo inaonyesha mtu ambaye anasukuma jiwe. Jiwe kubwa sana ambalo anataka kulipeleka kwa mlima. Sio hiyo, kuna ingine ambayo ni ya mtu ambaye anasukuma jiwe kwa mlima. Na ukiangalia, ndiyo hiyo. Ukiangalia huyu mwanaume, because mimi naona anakaa mwanaume. Kuna watu wanahisi maisha yao wakati kama huu wako kama huyu mwanaume. Yaani maisha ni kusukumana na kusumbuana na kuipandisha mwadhani na kusukumana nayo. Shetani anasema hapana, hii familia haiendi. Anasema hii kiroho yako haiendi, na wewe unasema hapana, umeamua na kusema mimi ni zaidi ya mshindi. Unapona ugonjwa hii, inakuja hii. Mama anakuwa mgonjwa, wakati mwingine mtoto. Kuna tokea haya, unapata ripoti hii na unapata ripoti hii. Nilikuwa nataka mpaka apeleke juu. Nilikuwa nataka mpaka apeleke juu kwa sababu mara ya mwisho anaipeleka katika shida hizo zote, anaiweka mpaka kule ambako inahitajika. Yes. Kuna wakati umeshawahi hivi, hisi hivi. Yeah? Kustuliwa, kuogofia. Hapa Paul amesema ya kwamba si mauti, si mambo yaliyo juu, si mambo yaliyo hapa chini, si malaika, si nini. Ndio hiyo, amefikisha. Pigieni yeye makofi. Maisha yaweza kusikika ni uzito mwingi. Na ukisoma vizuri hapa tumesoma, unakuta ni mungengano wa aina hiyo. Na ndio biposa Paul anasema ya kwamba kuna uzito kutoka pande zote. Lakini mstari wa 37 unasema ya kwamba hapana. Upendo ambao tuko nao na Kristo aliyetupenda, Mungu akatupenda akatupea Kristo, na upendo huo ambao tuko nao na tumeshikanishwa nao, anasema hakuna kitu kitatutenganisha. Afadhali ningengane na haya yote nikiwa ndani ya Kristo, nami nitapokea ule ushindi. Na nasema kwa nini ya kwamba tutajikuta ya kwamba tunapata ule ushindi. Where are we going to advance even in adversity? Kuna mambo kadhaa. Ya kwanza ni kwamba Paul anasema ya kwamba ikiwa Mungu ako upande wetu. Kwa hivyo sababu ya kwanza itakayofanya wewe na uzito wote ambao utakuja ujikute ya kwamba unapata ushindi na unafanikiwa na unafikisha familia kule inatakiwa, maisha vile inatakiwa, kiroho chako kinaendelea, maisha yako yanaendelea, hata kukiwa na changamoto ni kwa sababu Jehova Mungu ako upande wako. Amen. Jehova Mungu akiwa upande wako ndio sababu wewe ni zaidi ya mshindi. Kuna wakati moja ambapo Joshua alikuwa katika vita, katika Joshua 5. Na akiwa katika vita, vita ilichacha. Na akitembea katika mstari wa 13 hadi 15, anaondoka na anakutana na malaika. Joshua 5:13-15. Na alipoona mtu mmoja mkubwa na amesimama mbele zake. Joshua was near Jericho. He looked and he saw a man standing in front of him with a drawn sword in his hand. Joshua went up to him and asked, "Are you for us or for our enemies?" Na yeye akasema ya kwamba, the commander wa army akasema ya kwamba, of the army of the Lord,
I have come. Then Joshua fell face down to the ground in reverence and asked him, what message does the Lord have for his servant? So, kile ambacho aliambiwa ni kwamba, mimi nimetumwa nikiwa komanda wa jeshi la Jehovah. Na mimi niko upande wa Jehovah. Kwa hivyo Joshua ndiye yeye afikirie, mimi niko upande gani. Kama uko upande wa Jehovah, basi malaika wa Bwana ambaye alifanana na mwanadamu ametumwa ili kuleta ule ushindi na kujoin ame hiyo na kuipea ushindi. Na kuambia kwamba isipokuwa ni wakati mwingine hatuoni, lakini ukweli ni kwamba Mungu anatuma msaada mkubwa wakati wa adversity. Wakati kuna ugumu, Jehova anatumana. Kuonyesha ako upande wetu. Hata katika kipindi hiki tuko, na kile kitakuja, na kile kilikuweko, Jehova ako upande wetu. Na ni kwa sababu hiyo, tutakuwa na ushindi. Moses alijua mambo hayo. Na kwa sababu ya kujua hiyo, ndiyo sababu aliomba katika Exodus 33, 15 to 17. Akaomba na kusema ya kwamba kile tunahitaji is your presence. If your presence uwepo wako usipoenda nasi, sisi hatutoki hapa. Itajulikanaje sisi ni wa upande wa Jehova kama huendi na sisi. Kwa hivyo akajua ya kwamba kwa maana barabara hii na katika mwendo huu paka kufikia paka kule Jehova anataka tuwe, tutakutana na maadui, tutakutana na shida na uzito. Na ni kweli alijua. Alijua maji machungu, maadui jiani, hatari kawa mingi, lakini Mungu alimwaahidi ataenda pamoja na yeye. Na kwa sababu ya Jehova kuwa pamoja nao wakapata ushindi. Mungu akiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Na tutashinda ni kwa sababu yeye yuko pamoja nasi. Wakati mmoja mtumishi wa Mungu akawa katika hali ya kustuka baada ya kutoka nje Gehazi, yeye anaona uzito mkubwa kwa sababu aliona ya kwamba kuna majeshi yaliyowazunguka kwa sababu walikuwa wanatafuta Elisha wamwangamize kwa sababu wameona ya kwamba anafanya wasifaulu. Na wakakuja ndio waweze kumwangamiza wakiwa majeshi mengi. Na baada ya kuzunguka katika kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 6 mstari wa 15 na kuendelea, tunakuta ya kwamba wakati alitoka akaona ya kwamba kuna watu wengi, yeye alipiga nduru. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia katika mstari wa 16, don't be afraid. The prophet answered, those who are with us are more than those who are with them. Bwana asifiwe sana. Lakini hata akiambia hivyo, akajua ya kwamba ni kwa sababu mtumishi wa Mungu ako nyumba ndani na yeye alikuwa nje, akafikiria ndiyo sababu yeye anasema hivyo. Hajaona hatari ambayo inazunguka. Haoni hatari ambayo iko. Hatari ambayo inakondolea macho jamii, inakondolea macho kazi yako, inakondolea macho haya yote. Lakini ikahitajika kuombwe ombi. Na ndiyo sababu Elisha akaomba ombi. Bwana, open his eyes so that he may see. Then the Lord opened the servant's eyes and he looked and saw the hills full of horses and chariots of fire all around Elisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika mahali hapa, because tunasema ya kwamba we will advance even in adversity. Tutaendelea mbele hata kama kuna uzito, hata kama kuna changamoto za nyumbani, za magonjwa, za maradhi, hali ngumu ya kiuchumi, tutaendelea. Lakini ni kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Na kama humuoni, tumekuja katika mlima huu ili macho yako yangu ifunguke tuone msaada ambao Bwana ametuma. Inua mkono sema, Jehova, fungua macho yangu nione msaada wako ambao umeutuma kwa wingi ili niwepate ushindi hata kukiwa na shida. Pigia Jehova makofi.
Wakati Petero waliwekwa katika gereza na ikawa ni ngumu, si Jehova aliwatembelea. Kwa ukuu wake akafunja yote minyororo. Kwa ukuu wake malango ikafunguka. Akajikuta ya kwamba yuko nje. In the same way, the Lord God will send his help. The presence of God in your life brings the difference. Amen? Na unakuwa wewe ni zaidi ya mshindi. Bwana tusaidie sana. Jambo lingine ambalo litaweza kutusaidia ni kule kumjua Jehova in a more personal way. Kumjua Bwana katika maisha yetu. Kumjua yeye ni nani. Kwa sababu Paul anasema ya kwamba katika haya yote tuwajua huyu ambaye yeye alitupea mwanawe Yesu Kristo. Yeye aliyempeana, yeye aliyemtoa atakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo ni vyema kumjua Mungu na tuendelee kumjua Mungu kwa undani. Kuna picha ambayo niliona inaonyesha kuhusiana na mti ambayo ilikuwa imeletwa. Na kuna kitu nataka kusema kuhusiana na hiyo. Katika kujua Bwana, yani Paul akifundisha alikuwa anaenda kusema ya kwamba lazima tunaingia ndani katika kumjua Mungu kwa maisha yetu. Uwe umepandika vizuri kwa kina. Kitu ambacho kilinishangaza na huu mti, unaona ya kwamba vile kulingana na maneno ambayo yako hapa ni kwamba huu mti umepigwa na maji. Kwanza umekatwa, lakini umepigwa na maji na maji yakaanza kuondoa mchanga. The amazing thing ni kwamba baada ya muda bado ule mti unasimama. Hii miti imepitia kwa changamoto mingi sana. Ukiona mti umechimbuliwa mpaka unaona mizizi, sasa ni hivyo. Imesimama hivyo, lakini haijaanguka. Haijaanguka. As believers and as wanaume, wapendwa, mambo mengi yatakuja ya kututikisa. Unasikia ni kana kwamba sasa ni mwisho. Lakini ukiwa unamjua Mungu, maisha yako yamepandika vizuri ndani yake. Amen. Neno lake limefanya ya kwamba umezama ndani, mizizi yako imetembea na kuingia katika neno. Neno lake umelielewa ya kwamba unaweza kujibizana na your challenge, kujibizana na shetani katika neno la Bwana, utasimama. You will advance. Na itakuwa mshangao. Imekuwaje ndugu fulani bado anasimama? Na haya mambo ambayo yametendeka kwake, magonjwa na maradhi, kuingiliwa na kuonewa, imekuwaje? Lakini kwa sababu umejizoeza neno la Bwana, maombi mengi, ujazo wa Roho Mtakatifu, mambo haya yanafanya ya kwamba wewe huwa umetafuta kuzama na mizizi yako kuingia ndani. Kuingia ndani. Ni kwa sababu katika kupandwa kwako, uko katika ile rotuba ambayo ni nzuri. Na maandiko inasema ya kwamba wakati hiyo mbegu ilianguka pale, iliweza kuzama. Wakati ambapo unapewa neno, linatakiwa likusaidie kusonga chini zaidi. Na wale ambao wanasema mambo ya miti na mimea wanasema, ukiona jinsi ambavyo mti ulivyo mrefu, inahitajika mizizi yake nayo iwe imeenda zaidi. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu yeye anakuwa, yeye ndiye nguvu zetu za kusimama na kupigana na yale yote ambayo yanakuja na hizo challenges. Katika Isaya 40 verse 28 to 31, Kiswahili kama inawezekana. Do you not know? Have you not heard? The Lord is everlasting. That is Isaiah 40 verse 28 to 31. Creator of the ends of earth, he will not grow tired or weary, and his understanding no one can fathom. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Yeye huwapa nguvu ambao wanafifia, na wale wasio na uwezo anawasaidia. Hata wanayuthi wanaweza kufika mahali na wakose nguvu za kuweza kuendelea. Lakini wale ambao wanamtarajia Bwana,
yeye atafanya upya nguvu zao, watapaa kama tai, kwa mabawa kama tai, na watakimbia na wala hawatachoka. They will walk and not faint. Wale ambao wanamgojea Bwana. Kwa maana msaada wako ni katika Bwana. Msaada wetu ni katika, kwa sababu Mungu ni nguvu zetu. Ndio sababu hatutafifia. Amen. Unamtumainia nani katika shughuli na mambo yako? Hata wakati ambapo Wafilisti watakukuta, nguvu zako ni katika Bwana. Daudi alimwambia Goliatho, unakuja kwangu kwa nguvu za hiyo mkuki, lakini nakuja kwako katika jina la Jehova, Bwana wa majeshi, hii ambayo unadhihaki. Na wakati alisema hayo maneno, kweli ilidhibitika, ni kwa sababu yeye ndiye anaye mtumainia. Na kwa sababu katika hiyo, ni ya muhimu sana to remain katika yeye. Jambo lingine ni kwamba, bado kama huo mti jinsi ambavyo umekuwa ya kwamba haujaweza kupelekwa na kuangushwa, remain firm and unmoved even in tough times. Sema ya kwamba ni kweli kuna mambo mazito, lakini unazidi kusema katika hiyo dhimu yetu ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi. Hata yakija mambo gani, zidi kusema na kukiri ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi. Amen. Remain unmoved. Mambo yatakuja, sisemi hayatakuja, lakini kama jinsi ambavyo Shadrach, Meshach na Abednego, watu wa Mungu, walipokutwa na mambo mazito, na ikawa ya kwamba waliambiwa ya kwamba mahali tumefika, nyinyi ambayo mmekataa kuinamia, yani imani yao ilikuwa imesukumwa wainamie sanamu, kwa sababu mmekataa, moto inaongezwa mara saba, utaisha leo. Na wao wakasema, mfalme, haina haja ya kujibizana sana na wewe, kwa sababu Mungu tunayemwamini ana uwezo wa kutuokoa na huu moto. Lakini julikane kwako, hata kama hata tuokoa, sisi hatutainamia. Yani wanaongea na nani? Na huu ni moto. Lakini hivyo ndivyo ilifanyika. Walisema hatuinamii, naye Jehova Mwokozi akajidhihirisha, akawaokoa na ule moto. Lakini walikuwa tayari na kusema ya kwamba hata kama hata tuokoa, we will remain firm in God. Hiyo ni kusema ya kwamba munipige, muninyang'anye, munifanye nini, I will remain in God. We need men, na ni sisi wanaume ambao si wa kusongeshwa na mambo madogo madogo, hata kama ni makubwa makubwa, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye nguvu na ni mwenye uwezo. As we come to this convention, najua ya kwamba umepitia mambo mengi. Mwanabiashara umepitia mambo mengi. Mzazi umepitia mambo mengi. Lakini katika haya yote, amua kusimama imara. Mambo yalijaribu kumsonga ili ionekane kana kwamba Ayubu atamtukana Jehova. Na shetani alikuwa amesema atakutukana kwa uso wako. Ah, lakini this man who was a man like you and like me, baada ya yote kuja, yalikuwa yanamgonga. Watoto ndio hawa chini, ng'ombe ndio hizo chini, wale watu yake yote chini. Lakini katika haya yote alisema, nilitoka tumboni mwa mama uchi na nitarudi uchi. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo ndio inaniweza sana. Ati baada ya haya yote alisema, may the name of the Lord be praised. Wakati yako katika adversity, katika shida kubwa, tunahitajika kuwa wanaume wa aina hiyo. Standing firm. Standing firm. Baka hata ya shetani anajua na malaika zake ni kazi. Kusukumana na hii mtu ni kazi. Amen. Unagongwa, badala ya uanguke ukiangalia kule nyuma, unakaa kwa magoti na bado unasema natembea. Na unatembea ukielekea na kule Bwana anataka. Unasukumana.
Bwana usaidie sana. Petero na, na Yohana kweli walikuwa katika shida na wakaambiwa ya kwamba katika Matendo ya Mitume 4:18-20. Then they called them again and commanded them not to speak or teach at all in the name of Jesus. But Peter and John replied, which is right in God's eyes, to listen to you or to him? You be the judge. As for us, we cannot help speaking about what we have seen and heard. Yani wanaume si unaona si wa mchezo. Anasema ya kwamba mbele ya wale ambao wanaweza kusema ya kwamba wakatwe vichwa. Nyinyi amueni mnasema tusihubiri tena na tusifundishe neno hili. Lakini muamue nyinyi wenyewe. Tuwasikie nyinyi ama tumsikie Jehova. Lakini kwetu sisi tumeamua, we are firm. We will not be moved. We are firm. Tumekanyaga kabisa. Hallelujah. Ya kwamba sisi tutaendelea kumhubiri Bwana. Wanaume tusisongeshwe. Let's be firm. Testimony yetu. Na tumekuja hapa katika mlima huu ili ile stamina ambayo haiko Mungu atuweke. Zile mashoka zoba zimeisha, sasa zinabadilishwa. Na si mchezo kubadilishwa. Ndio nikuje kwa mkutano nilihisi ya kwamba shoka zoba za gari yetu ziko chini. Na nikaita mechanic na nakwambia vile aitoanisha hiyo gari. Nikaona nikana kwamba imeharibika kabisa. Lakini alipokuja akaweka shock absorbers mpya. Tena zile wanasema ni original. Kuchukua hiyo gari, haya ilikasema ni nini gari kaenda juu. Na hata ukienda mahali ambapo kuna mashimo na nini, unasikia haya iko sawa tu. Iko sawa tu. Hapa kuna watu watatolewa shock absorbers zingine wako nazo za zamani sana ambazo hazishiki. Unapata shida kidogo, kelele ile inatoka kwako mingi. Kama hiyo gari yangu vile ilikuwa inatoa kelele mingi hapo mbele. Ko. Tuataka watu ambao kuna uzito na kuna ugumu ndio. Lakini ukimwangalia uso na vile anaongea unaona yako na amani. In Jesus name. Sio mabumps hakuna, sio mashimo hakuna, sio mashimo hakuna na mawe hakuna, lakini muundo na vile umeamua kusimama firm, you are moving and going far in Jesus name. In Jesus name. Inua mkono wako wa kulia sema mimi ni zaidi ya mshindi katika Kristo. Hallelujah, pigia Jehova makofi. Jambo la nne ambalo litatufanya ya kwamba tuweze kusonga mbele na ku advance even in adversity ni kukaa tukiwa committed na kumtumikia Mungu kwa nguvu zetu zote despite challenges ambazo tunazipata. Remain committed to serve God with all your strength despite the adversity ahead of you. Kuna mambo ambayo yanaangalia na yatakuingilia kwa sababu ya msimamo wako. Na mambo saa zingine useme ya kwamba kulingana na hatari ambayo iko. Saa zingine hata kanisa siendi. Haya sifanyi kutumikia, wengine wataacha. Lakini kuna mwanaume mmoja ambaye amenitia moyo sana. Katika maandiko. Wakati ule ambapo COVID ilianza nilisoma maneno haya, although nilikuwa nayajua, lakini kawa na maana kubwa sana ya kwamba watu waweza kujitolea. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, kuna mtu pale ambaye anaitwa Obadia. Obadia yeye alifanya mambo ya ajabu. Kwa sababu wakati ambapo Jezebel na Ahab walikuwa katika hali ya kuangamiza manabii, Obadia, mwanaume ambaye alikuwa ameajiriwa katika ikulu, yeye aliamua ya kwamba atamtumikia Jehova. Na maandiko inasema aliwaficha manabii 50 katika cave moja na pango lingine akaficha manabii 50. Sio hivyo tu. Alipowaweka pale, yeye mwenyewe akawalisha kwa mkate na maji kila siku kwa muda mrefu. Kama walikaa miaka yote 3 ambayo ilikuwa na shida, basi ni gharama kubwa sana.
lakini alimtumikia Jehova. Uzito ambao utakuja, mambo ambayo yatakuja, yasikufanye uache kumtumikia Bwana. Continue serving God. Hata wakati wa shida. Obadia angesema ya kwamba hii ni hatari sana. Mfalme akijua kile ambacho nimefanya na CID wake, NIS yake ikijua vile ninafanya na nimeficha watu na mimi nafanya kazi kule kwa ikulu, basi mimi nitakuwa katika shida kubwa sana. Na aogope kufa. Aogope kushikwa. Aogope kuwekwa gerezani. Lakini hakuogopa haya yote. Alihisi ndani mwake Mungu anamwambia katika hatari hii ahusike afanye kazi. Wanaume ninawaomba katika jina la Yesu. Tunapoendelea katika hali hizi na ugumu ambao unaweza kuja, tusiachilie kazi ya Bwana. Tupatikane na kupatikane wanaume ambao watasimama na manabii wa Jehova. Sema amen hapo. Wasimame na manabii wa Jehova, kwa sababu tukifanya hivyo tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Obadia alibarikiwa kwa sababu ya kufanya haya hata kama kukua na uzito. Asante sana kwa shuhuda ambazo nilisikia ya kwamba kuna mamene ambao waliungana na kwenda kujua mchungaji yako namna gani, hata wakati makanisa yalikuwa yamefungwa. Wanashikana na kutaka kujua mchungaji unaendelea namna gani. Mchungaji anasikia ka SMS ta, anasikia ka M-Pesa ta. Na nabii wa Bwana anaendelea. Hata wakati makanisa yalifunguliwa nao wakaweza kutokea. Atukuzwe Bwana Yesu. Yes, ni ya muhimu sana kuendelea kufanya kazi ya Bwana na kuwa committed hata kama kuna uzito. Ni vyema kujikomit, kusimama katika ukweli. Na ndio sababu Paul alijua haya yote na akasema yeye kama mtumishi wa Kristo aliyeitwa ili kueneza injili ataendelea. Sio mambo na baharini kuwa chafu. Paul kuna wakati hata alipigwa wakamuacha ati amekufa. Naye mkono wa Jehova ulikuwa kwake. Baada ya wao kuondoka ya kwamba amekufa, naye ndio huyo akajipanguza, akatoka na akaweza kuendelea na kazi ya Bwana na kuhubiri. Na ndio sababu wengine walikuwa nasema hii inakaa ni kama Mungu. Lakini alikuwa so committed. Sio kuchapwa, sio mambo kuwa mabaya, sio kuumwa na nyoka, sio ni, katika haya yote akajua mimi ni zaidi ya mshindi na nitaendelea kumtumikia Jehova. Mambo haya tukiyatenda na kuzidisha na mengine, huku tukiomba katika roho, huku tukitukua na tumaini kuu katika maisha yetu, sisi tutajikuta ya kwamba tuna advance, tunaendelea hata kama kuna uzito. Tunaendelea hata kama kuna uzito. Bwana asifiwe sana. Kwa maana yeye Mungu ako upande wetu. He is for us. Sema Mungu ako upande wangu. Nitaendelea. Nitasimama kufanya kazi hata kama kuna uzito. Nita remain committed hata kama kuna uzito. Bwana asifiwe sana. Katika kongamano hili wanenaji watakuja, watatuelekeza katika ujazo wa Roho Mtakatifu, katika kumtegemea Roho wa Bwana, ili ya kwamba katika haya yote tunaweza kusema kama Paul ya kwamba hata kama mtu wangu wa nje anaisha, mtu wa ndani anazidi kuwa na nguvu. Mimi ni zaidi ya mshindi. Haijalishi vile watafanya, lakini mimi ni zaidi ya mshindi. Katika hadithi ya safari ya msafiri, kuna wakati baada ya mangengono mengi yaliyoendelea na alikuwa nawekwa chini na yule alikuwa nampiga, wakati mmoja msafiri akamwambia, ni sawa umeniweka chini, lakini nataka ujue wakati niko chini ndio ninakuaga na nguvu zaidi. Na ni kweli akasimama, wakangengana na msafiri akamaliza safari yake. Bwana atusaidie sana. Tutaweza kuendelea na kuwa washindi na zaidi ya washindi katika yeye atutiaye nguvu. Tusimame sisi zote, twende mbele zake Bwana na useme kweli, mimi naendelea hata kama kuna uzito, hata kama kuna magumu, nitaendelea, nitaendelea. Bwana ako upande wangu, nitaendelea. Nguvu zake ziko upande wangu, mkono wake uko pamoja nami,
Jehovah amekubali kutembea na mimi, nitaendelea. Musa alipoomba na Jehovah akawa pamoja naye, walipata ushindi, walipata kuendelea, walipiga adui zao na wakaweza kuendelea. Ndio tutaendelea pamoja na yale uko nayo, pamoja na uzito uko nao, utaendelea mbele. Mbele ninaendelea, ninazidi kutazama ukuu wa Bwana. Mbele ninaendelea, mbele tutaendelea na kupata ushindi katika jina la Yesu. Maradhi yakuje, magonjwa yaje, sisi ni zaidi ya washindi. Yes, we will advance. We'll move on. And I will move on. I will make it in Jesus' name. I will make it in my family. Yes, in Jesus' name. Because the Lord is with us. Because the Lord, you are with us. Tutaweza kuwa na ushindi katika jamii. Tutapata ushindi katika jamii, katika biashara, katika afya. Asante Baba. In Jesus' name. In the name of Jesus, yes, I am more than a conqueror. In Christ Jesus, my Lord, in Christ Jesus, my Lord, because I will serve God. Kwa Bwana unaotuzingira waonyeshe Bwana hekima yako na nguvu zako. Ndio Bwana, Bwana tufungue macho, fungua macho yetu ya kiroho, tuone mkono wako juu ya nyumba zetu, tuone mkono wako juu ya biashara, tuone mkono wako juu ya mili yetu. Bwana nifungue macho, Bwana tufungue macho, tuone jeshi ambalo umetuma ili kutupigania. Bwana tufungue macho, Bwana tufungue macho, kama vile Gehazi alifunguliwa, hata pamoja na uzito, pamoja na ugumu, tutaenda mbele, tutaenda mbele, tutasonga mbele, katika neema, kuna neema ya kusonga mbele, kuna neema ya kuendelea, kuna neema ya kusonga mbele, kuna neema ya kusonga mbele, kuna neema ya kupanda mlima. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, Jesus. Oh, Lord. Oh, Lord. Yes, God. Yes, Lord. Hallelujah. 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 We worship you, Jesus. We praise you, God. We praise you, God. We praise you, God. Hallelujah. In Jesus' name. Inua tu mkono wako wa kulia juu. Inua tu mkono wako wa kulia juu. Wewe unayejua ya kwamba Jehovah anakupenda na upendo wake ni mkuu. Yes. Hallelujah. Mungu tunakutukuza. Twasema wewe ni Bwana. Jina lako litukuzwe. Ulitujua kabla hatujakujua na ukatupenda kwa upendo mkuu. Ukamtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo na ukatupea uweza na hekima ya kumjua. Utukuzwe na uinuliwe. Upewe sifa siku zote. Wewe ndiye mkuu. Na tunasema ya kwamba Bwana ukiwa pamoja nasi, hata mambo yawe magumu, milima iwe mikuu, Bwana wewe utatushindania.
Na sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo. Bwana wanaumia na waliokuja wakihisi wamebebanisha na ya kwamba mlima umekuwa mkubwa na ya kwamba wanatembea katika uvuli wa mauti na wanatembea katika uzito mwingi saa hii na wakati huu. Neema yako, ukuu wako, ukatuangukie Bwana katika jina la Yesu. Fungua macho yetu Jehova. Tuone upendo wako. Tuone vile umetuma jeshi kubwa lituzunguke Bwana. Na sio sasa tu, lakini ni miaka yote. Ya kwamba wewe hutumana kwa sababu tumekubali na tumeomba that your presence iende pamoja nasi. Na wewe umetuahidi na umekubali kutembea nasi. Asanti kwa ushindi. Asanti kwa uponyaji. Ukamwagike juu ya mili yetu. Uponyaji. Kwa mapigo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uponyaji wa mili yetu. Uponyaji wa watu wetu. Uponyaji wa marafiki zetu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wale ambao wamefungiwa katika jela za aina tofauti tofauti. Minyororo ikaanguke. Milango ikafunguke. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. Sema mimi ni zaidi ya mshindi. Mimi ni zaidi ya mshindi. Nitapanda milima yote. Na nitakuwa mshindi. In Jesus' name. Pigia Bwana makofi. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And the church say, Amen. And the church say, Amen. God bless you. Amen, amen. Asubuhi, kesho asubuhi, tutakuwa tumuhubiri atasimama saa 12:30. Praise and worship. Maombo kubaki kidogo. Tutaanza ibada yetu ya asubuhi saa 12:30. Tutaimalizia saa 1:30.